Some people say it is better to land up to put in a place. There's so many opportunities here. I'm Francis Mwaniki. Osborne Diabut. And the best. Yes, sir. And Tira for Lananda this year. No, me ni tika ni gotando makorogo me na guno mari me muno. Thank you.
tumekuja tuone vile hawa wanatekeleza mradi, so that sisi tukaenda kwetu Vihiga tuweze kutekeleza mradi yetu ya Wemilavi Center Punyore Irrigation Project, ambayo unlike this one ya hapa yetu, it's on a stretch of 8 kilometers na tumeabstract maji kwa mto inaitwa Isianda, na we have about 164 farmers ambao wanatekeleza mradi. Skimu yetu ya Wemilavi Center Punyore Irrigation Users Irrigation Project, our main value chain is local vegetables. Local vegetables, tuko na managu, tuko na kunde, tuko na mito, tuko na murere, saga, kanzira, sebebe, hizo ndio local vegetables ambao tunataka kukuza under this project. Tuinagikena muno muthenya umuthi tuikaribithia arimi kuma Vihiga County aria maukite guku kumbenjimak kana kuona wira uria turaruta na project ino ya Narik. Vihiga County ni county ya Narik, is a Narik County, na nigitumi yu maukite kuona uria tureka guku Embu County. Turaina mbati muno tuina kuvitukira project ino ya Narik, tu implement project nyingi muno. Project imwe tu implemented ni ta sea irrigation scheme, tuina dam na tuina SRM nyingi muno kula kwinji tuinginya van ponds nginya kawa factories na zini ningande kuvarwa nondwa no kuvitukira mradi wa Narik. Kugo timu ino ya kuma Vihiga umuthi yukite kumbenjimak kana kuona uria tukoretwo tukiimplement project ino ya Narik, na kindu kiria muno specifically maukite kuona ni irrigation scheme ya Rubingas Weru. Nigo ngomera irrigation ya Rubingas Weru irangitwe imwe iria implemented wega muno in Kenya kuvitukira mradi wa Narik. Kugo nigitumia other counties ira maroka kuona uria tuthondekete mradi ucio. Mradi wa irrigation scheme wa Rubingas Weru turutite mai runjiru itagwa Rubingasi na kuma vau intekie varia vetagwa Ndunda kuthi nginya varia murimi wa mbere ari ni 17 kilometers. Koguo maumite koraca muno mai mau na riu arimi aria maratumira mai right nao ni arimi igana ria 37 na arimi acio ni mararima magembe, ni mararima nyanya, ni mararima sukuma, ni mararima nginya ndigo, na koguo mai mau ni marabata gutethia andu muno. Koguo arimi akuma Vihiga maukite kuona uria nao mangikanda kutumira mai mao tondu mai na irrigation yao irambiriria ikinyite gatagati nigetha mone kana manyita mai magavota kumatumira atia kana magatumira uguo marona guku Embu magitumika. Koguo ni makorwo guku muthenya mugima na ni makothoma muno uboro uria mai mangitumika wega matakuthukanga. Wamekunja Embu kwa sababu Embu is a Narik County, ni county ya Narik ambao tulikuwa tuna implement Narik project hapa in Embu. Na tuko na projekti mingi sana zile tumeimplement kupitia huu mradi wa Narik. Na Vihiga County pia ni Narik County. So wamekuja hapa kumbenjimark kuona vile tumeimplement project zetu. Sana sana kuhusu irrigation project. Irrigation project yetu inaitwa Rubingas Weru Irrigation Project ambayo imekuwa ranked one of the best implemented irrigation projects in the country. That is why watu kutoka Vihiga wamekuja all the way kukuhiri waone the way we have implemented it, the way wakulima wanafanya nini, kama kuna committee ile ina run hiyo irrigation scheme, inaendeleza hiyo irrigation scheme namna gani. Kwa hivyo hao wakulima kutoka Vihiga watakuwa hapa the whole day ili wakiona what is happening in our county. Hiyo irrigation yetu value chain ile ina support sana sana ni ya mango value chain. Lakini hata kama ni mango, wakulima wamepanda vitu mingi sana, kuna nyanya, kuna mandisi, kuna watermelons, hata kuna mgoka inapandwa pande hiyo. So wakulima wa Vihiga wataweza kuona vitu mingi vile vinapandwa pande hiyo. Pia kuna shule ya watoto deaf wale waziki, na pia wao wamefanya kazi mingi na hiyo maji. Kwa hivyo wakulima wetu, wakulima wa Vihiga wakifika kule wataelezwa mpaka na wao watoto ile kazi wameweza kufanya tangu wapate hiyo maji, because mahali hiyo irrigation project iko ni mahali very dry, na ukiangalia utaona hiyo irrigation scheme imeweza kuchange area hiyo area, kwa sababu unaweza fikiria uko Kiajokoma na uko mbele kwa sababu ya vile hiyo maji imeweza kupandisha that area. Ungependa wakati ule tuna kiangazi wakulima wetu waweze kupanda zile local vegetables, sababu sisi kule kwetu tunapenda sana zile local vegetables. So tungependa wakati ule kuna kiangaza
wakulima wetu waweze kupanda hizo vegetables ili waweze kusupply wakiweza kupata pesa kutoka kwa hiyo ukulima. Sisi tunapanda vitu mingi lakini tunataka tufanye ile variety ili tuweze kuweka pesa kwa mifuko ya wakulima wetu. Ndiposa tumekuja hapa ili tuweze kusoma vile mmemanage hiyo scheme yenu na sisi tupeleke hizo ideas kwa wale wakulima wetu. Kama wawakilishi bunge, lengo letu kubwa ni kuhakikisha ya kwamba yale ambayo yanafanyika sehemu hii ya Embu pia yanaweza kutekelezwa hizo sehemu zetu za Vihiga. Na sisi wakati mwingi tunakuwa na mvua, lakini ile wakati ambayo tuko na dry seasons tunataka tuhakikishe kuna hii irrigation scheme ambayo itaweza kusaidia watu wetu kufanya kunyunyiza mimea na officer wa county government umesikia aki mention akitaja indigenous or zile mboga ambazo ni za kienyeji